Kwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude, wengine wananiita ya haya. Niko kwenye msimu wa tatu wa Kizungumkuti. Ndani ya msimu wa tatu wa Kizungumkuti, Dude situmi tena jina la Dude wala ya haya. Umo nacheza kama Edward. Na nadhani huyu Edward amekuja kama mtu mwingine kabisa ndani ya msimu wa tatu wa Kizungumkuti. Edward ni nani? Mwanaume mzima anaingilia mambo ya wanawake kiasi. Usijidanganye. Aliyechimba shimo, aliyebeba mwili, aliyefukia, aliyeua, wote kesi moja. Utavishwa blazia mume wangu siku ile. Unaniambiaje? Edward ni mtu ambaye anacheza akiwa na mke na familia, lakini pia Edward ana rafiki kipenzi ambaye ndani ya huyo rafiki jamani ndo kuna Kizungumkuti umo ndani yake. Kitu gani? Mimi kitu gani sijafanya mimi wewe? Kitu gani ambaye kuniambia nimepoteza mamilioni ya lakini sio kuni sauli kitu gani mimi sijafanya? Niambie kitu gani mimi sijakufanyia wewe? Au si mtoto? Unasema kwa si mtoto? Sio mtoto. Kizungumkuti hicho kinaletwa kutokana na uhusiano uliopo kati ya familia ya Edward na familia ya Patrick. Katika msimu huu wa tatu, msimu ambao umeanza kwa maandalizi mazuri. Kwa nini nazungumza hichi kitu saizi? Msimu huu tulianza na table reading. Tukafanya table reading, watu wakaelewa story, tukaingia locations. Na ndio maana kwenye locations watu wamefanya vizuri kweli kweli na mambo mengi mtayaona hapa hapa Mambo TV Swahili. Unajua katika hii Kizungumkuti msimu wa tatu mambo ni mazuri, mengi mno. Basi, usikose kuungana na sisi hapa Mambo TV Swahili kuangalia Kizungumkuti msimu wa tatu. Jamani, ni moto. Moto wa Kizungumkuti, Alhamisi na Ijumaa, saa 4 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.